kumulika. Nani kumulika kwa takula nani? Naimba, na cheza ngoma za asili, na design t-shirt kama hivi. Afu pia ni mfanyakazi wa Kilimanjaro Hotel upande wa round. Nimeanza kuimba tangia mwaka 99. Nilikuwa kwenye familia yangu alina tatizo sana, ila tu labda kutokana na ugumu wa maisha kutokuwa na kipato. Lakini si kikwazo sana kwa maana ya kusema labda niache kuimba nifanye kazi nyingine. Kwa sababu nikiongelea sana na yukuta sana ipo kwenye kona zote. Ni mwanaharakati pia ni mtangazaji wa kipindi cha Albino na Jamii. Hapa tupo kwa mtu ambaye nasikia alikuwa ni mwalimu wa kundi cha sanaa cha Maalbino. Kwa hiyo nikaangalia, je, Maalbino ni wanasayansi, wanaweza kutengeneza vitu ambavyo vinaweza kubadilisha mfumo wa mtazamo wa watu? Nikagundua kwamba nao ni vigumu, kwa sababu wengi hawakuwa ni watu waliopata elimu za juu. Kwa hiyo nikagundua kwamba mfumo mwingine ambao unaweza kuzungumza katika ulimwengu ni sanaa. Sanaa ina nguvu kubwa sana. Nguvu ya kuweza kuwafanya binadamu wote kuwa katika mfumo mmoja. Na lile kundi katika dhana yangu nikaamua kuliita Albino Revolution Group. Yaani ni kundi la maalbino lenye kuleta mabadiliko. Muziki wangu kwa sasa, kwa sababu kwenye sanaa unaweza kuimba nyimbo tofauti, kama msanii unaimba tofauti. Lakini kwa sasa nilibaki kwenye lengo moja ambalo, lakini bado halijanifunga sana kwa maana nisifanye kazi na watu wengine. Nilibaki kwenye lengo la kujaribu kuelimisha jamii kwamba je, tunawezaje kuwakomboa maalbino wa sasa ambao wanakumbana na changamoto la kukata viungo, kuuliwa ovyo. Ninapenda tu watu waondokane na dhana potofu ambayo imo katika vichwa vyao kwamba ukiwapata kiungo cha albino ama vitu vyovyote ambavyo vinahusiana ama ngozi unaweza kutoka kimaisha. La, ni dhana potofu ambayo ipo katika vichwa mwao. Kwa hiyo natumia sanaa mimi kama silaha kwa maana ya kunikomboa mimi pamoja na jamii kwa ujumla. Unajua nini kinachoendelea, lakini pia tunahitajika support zaidi. Na kile kipindi nilikuwa nakirusha katika siku ya Jumapili, ilikuwa siku ya Jumapili saa 4 asubuhi. Yaani sanaa inahitaji uchovu. Kile sanaa inahitaji ufikiri sana. Sasa inatuumiza. Kweli nawaambia msifikiri na disemekana na simulia adui yetu ni jua. Na mionzi inachangia kwa mtoto albino azali wako mwanzoni. Uyanza mapambano ya hapa ulimwenguni, macho yake kuona huwa mbali hayaoni, nalo pia ndio hali kwa albino tabuni bila kinga kutusema. Ina maana usimamizi kwa ujumla, ina maana nipate mtu wa mawasiliano mazuri. Ina maana yeye anajua hata nikimtumia kwamba ataingia kwenye network, anafanya hiyo kazi. Ndio maana nakutatama soko yetu au kazi zetu hazifiki sehemu kubwa kwa sababu hatukijui iko. Yanisaidia kwa maana itanijenga hata mimi kwanza kuwa nao karibu, pia kuweza kupata mawazo na ushauri kazuri, na kaongea nao nikajua nao kidogo hata lugha, kwa sababu napo pia nachangia, kwa sababu hata lugha si inatuchangia, kwa sababu kwamba siwezi kuongea Kiingereza vizuri, na maana bado nitabidi niendelee kubaki na ile kazi mpaka nije kujua, ina maana tatizo. Sasa mimi ningependa ndugu tuweza kufanya tupate mfazia tupeleke kwenye mikoa hiyo iliyotokea majanga. Hii tukafanye kule show zetu, tukafanye kule uimbaji, tukaelimishe kwa njia ya sanaa na kwa njia ya vipeperushi. Sisi jamii nahisi kabisa ita hata wengine walofichwa ndani katika hiyo mikoa, mimi nahisi watatolewa nje. Lengo langu lilikuwa kwamba kwa mwalimu kwa maana gani? Ni kutafuta albinos walio wadogo na nikaanza kuwafundisha sanaa. Nataka tuwaweze kuwaelekeza kwamba hata wao wanaweza.